Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapata bao la kuongoza. Fiston Mayele Kalala wanachapa, wanashangilia kwa staili ya kuchapa. Na jana shule zimefungua, ni ishara ya fimbo. Fiston Mayele Kalala, mchezaji ambaye pia anakipiga katika klabu ya soka ya AS Vita pale chini ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo Jamhuri. Kwenye kiwango bora soka sema siku hii ya leo, na namna ambavyo wametengeneza shambulizi ili kutokea magharibi mwa uwanja huu, nasifia tu ubora wake Fiston Mayele Kalala ambaye alijua kujiposition katika nafasi ile ambayo hiyo aliweza kusoma ama kuanticipate, naweza kusema ile kukimbia katika mikimbio ambayo ni sahihi na kuwa katika eneo sahihi kweli kweli. Kinacho ama ambacho kimewaponza wa Tanzania ni namna ambavyo walikuwa akikabia kwa macho. Shomari Kapombe alikuwa amekwisha kuachwa na alikuwa anakimbia kwa kumwangalia tu shambuliaji huyu wa timu ya taifa ya DRC. Badala ya kukaba nafasi, yeye alikuwa akimwangalia, na kinachotokea ni kwamba Ibrahim Ame anatokea.